Egistoengen noton chitab kolenjin ko kosinge anan kosubke ak nego mucha kibagengeit noton nebo sigisiet ak ofisaek ab polis koboto ofisaek chebunu EACC konam ofisaek oeng chekiboisie en kasarage en serikalit nebo West Pokot kokakomuch komongke mengik chebo county inoton ak koboiboen chebo kouti noton inemwa kole inoton koboru kole bendi konyoru imanda mengik chebo county nebo West Pokot kosubke ak namet noton nebo CEO nekibo somanet ak neki director nebo tetutik chebo kokoitoi tab chepkondok ab somanet kobun legut nebo bursary komwoe mengik kole kimuch en kasaraton kobun kewelinwek sigik kotinyge ak nekimokonyoru chepkondok choton chebo bursary en kasarta nekiyokto somet agot konoton nekakomuch mengik choton kokochi kurset kibagenge noton netinyege ak kirindaet ab namet ab osoya noton nebo ethics and anti-corruption commission EACC koger kole kaimuch kokochi mengik chebo county nebo West Pokot imandanywan ak koipchi bichoton oeng kokwoutik chekimen chebo ng'atutik agot konoton nekamwa kole nyolu kora kotestai kosuldaen chikilisiet asikobit keger kele kokipchi kokwoutik chegetugul nekikotinygei ak boisietab rabisiek ab boror en county nebo West Pokot. Kuna high corruption kwa sababu hata hii watu ya ICC pia inafaa kuchunguzwa kwa sababu kuna wale walikuwa na uhusika. Kwa nini walikuwa najua hii maneno ilikuweko na kutiwa mbaroni hiyo watu walikuwa ngumu. Kwa hivyo sasa wafanye kazi vile inatakana na watende haki. Labda mtu achekula lakini nafuatiliwa kulingana na sheria. Kama wana biashara bia ile wametajwa inafaa kurudisha pesa ya jamii ya Wapokot kwa sababu Wapokot waliteseka. Hawakuwa na dawa, hawakuwa na nini. Watoto waliteseka barabarani, miaka tano tulipoteza bila chochote. Kwa hivyo inafaa kwamba wale wametiwa mbaroni wajikumu. Kwa sababu kama ulihusika wewe si ndugu yangu wala nani kwa sababu shida ile ulikuwa nakula huko kula na mtu mwingine wewe ulikula mwenyewe wewe pia msalaba yako urudishe pesa ya serikali pesa ni ya wananchi devolution ile tulipewa ni sisi kufurahia si ati mtu mmoja anakuja kuharibu kwa hivyo ile kitu iko na mimi naambia watu ya ACC hapana pendelea mtu yeyote ukiwa huko na cheo aina gani hata ni nani aliiba pesa ya serikali inafaa kutiwa mbaroni hakuna mtu mkubwa kwa sababu sisi watu ya chini tunateseka vibaya kwa hivyo naambia wale wa ACC wafanye kazi bila kupendelea ikiwa wewe ni mkubwa wewe weka ndani hakuna sheria nasema mtu mkubwa mimi kama mama kutoka West Pokot kwa niaba ya mama wa West Pokot ambao walizaa watoto na wakapeleka watoto shule wakati ya serikali ya Lonyangapua watu walihangaika sana kwanza kuhusu mambo ya pasari. Na ninaomba serikali ya kwamba wale watu ambao wameshikwa wapate kurudisha pesa ya wakaaji ya West Pokot. Maana wakati ya serikali ya Lonyangapua watoto waliumia sana watoto ya wanafunzi wa shule. Ukienda kuapply pasari, watu wanatoa certificate wengine death certificates lakini ukiangalia majina iko kwa ukuta lakini pesa hakuna watoto walipata pesa kwa mashule.